<تصفيق> <تصفيق> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين nabiyina muhamadin sl llh lh waslm wl wa lh washabh wa alahirin lyibin wa ala man tabiahum biihsanin ila yumi ddini ama bad ndugu yangu muislamu hakika allah subhanahu wa taala anapokuwa amekupa nafasi ya kurudi tena mara nyingine kuwa hai baada ya kuwa alikuua huwa ni fursa ya dhahabu amekupa fursa hiyo yakupasa wewe na yanipasa mimi kumshukuru allah subhanahu wataala kwa fursa hiyo kwani Mungu subhanahu wataala anasema allahu ytwafal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha Mungu huwa anaiua nafsi wakati unapofika ule muda wake wa kufa mtu anaondoka duniani na zile nafsi ambazo hazikufa allah huziondosha duniani wakati wa kulala huzitoa roho fayumsiku alati qada aliha wa wayursilu luhra ila ajali musamma allah huzizuia zile roho ambazo zimekwisha kuhukumiwa kufa usiku ule hazitorudi tena katika viwiliwili vyake wa yursilu luhra ila ajali lmusamma na anaziachia nyingine zirudi katika viwiliwili na hizo nazo zitakuja kufa mpaka utakapofika muda maalumu haya maneno allah subhanahu wataala anayazungumza ili tuelewe kumbe loo pale tunaporudishiwa roho zetu tukaamka tukaja tena katika maisha huwa tumepewa fursa ya dhahabu na allah kuna wengine wamekwisha zuiliwa pale, pale usingizini wasirudi tena ukilielewa hilo utatakiwa ufanye nini ikiwa wewe akili ya yako inazunguka vizuri sana maana yake kumbe natakiwa ni mshukuru allah ta'ala mara immediately after tuaftelistiqah mara tu baada ya kuamka lazima nimshukuru allah subhanahu wataala na ndiyo maana mtume wetu muhammad salllh lh wsalam akatufundisha tuseme maneno maalum wakati wa kuamka na hii ni sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi lh wasalam E, mtu anapoamka hutakiwa kusema maneno haya ambayo yamefundishwa na mtume wasallam katika hadithisahih e, anasema alhamdulilah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nushur Alhamdulillah sifa njema zote ni zenye ukamilifu sifa njema zote zenye ukamilifu lilahi ni zake allah ta'ala. sifa njema zenye ukamilifu ndio maanad maana yake binadamu mwingine yoyote anaweza akawa na sifa njema mkarimu anapenda watu ni msomi ana hivi ana hivi sifa njema lakini zote hizo hazina ukamilifu huyu mkarimu huyu kesho ukimkera atakwambia sikupi mkarimu huyu lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapa walevi anawapa wazinifu anawapa mabasha wenye kulawiti watoto wa watu na wale wenye kulawiti wa mabaradhuli Allah pia huwapa wote hao Allah subhanahu wa ta'ala huwapa na anawavumilia tu iko siku atakutana nao kwa hivyo allah sifa njema zote zenye ukamilifu ni zake yeye alladhi ambaye katika mambo mazuri ametufanyia ahiana ametuhuisha tena sisi ametupa uhai badama amatana baada ya kuwa alitufisha na tumetangulia kutaja aya katika zoomar, Mwenyezi Mungu anasema llah yatwafal anfusa hina mautiha Mungu anaua nafsi wakati inapokufa ina ti tamut fi manamiha naile nafsi ambayo haijafa kama na wewe tunakuwa tunauliwa pale ambapo tumelala kwa hivyo tunapoamka allah huturudishia tena uhai kwa hivyo lazima tumshukuru ahyana ametupa uhai badama amatana baada ya kwamba alikuwa ametufisha wa nushur na kwake yeye allah ta'ala ndiyo marejeo na mkusanyo atakaokusanywa viumbe wote ishike vizuri dhikri hii ni fupi sana ni ndogo sana ni wepesi sana kuhifadhika uhifadhi ili ukiamka tu haraka sana kuna mambo mengine tutatajiana ukiamka unatakiwa ufanye nini lakini leo tunatajiana kwanza wewe lete dhikri hii ufanyeje useme alhamdulilah alladhi ahyana badama amatana wa ilaihi nushur sifa njema zote zenye ukamilifu nazirudisha kwake allah ambaye ametuhuisha baada ya kuwa alitufisha na kwake yeye tu ndio tutarejea siku ya kiyama allah subhanahu wa kadhalika vile vile imekuja katika mafundisho na riwaya zilizokuwa sahihi ambape mtu atakayesema hayo atasamehewa madhambi, ha, madhambi yake na ikiwa ataomba dua atajibiwa dua yake na ikiwa mtu atatawadha kisha udhu akasimama udhu kisha akaswali e, itakubaliwa swala yake kama ilivyokuja katika riwaya al-Bukhari maneno haya yafuatayo asikilize vizuri sana ambayo ndi tunafungia kikao chetu cha leo maneno utayasema wakati wa kuamka la maeno ayutaasema wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يغفر لي نمنا نمتشاش سانا أبايو نم بس سانا كهف ذيكا وكيامك على متو مأهدي صلى الله عليه وسلم أتاكي سما مننواهايا أتسمه وما ذنب يك كيوتي ما دغو ما دغو ناكي أومبا na mama, akati yaudhu, kasali, so ya udhu kisha akasali swala yake itakubaliwa ahadi ya mtume wasallam na allah ndiyo ameahidi hivo maneno gani hayo yenye yenyegnt hiyo mtu anatakiwa aseme la ilaha illallah hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa allah subhanahu wataala wahdahu la sharika lahu yeye peke yake hanamshirika ukiamka tu unamtakasa allah na shirki zote mshirika allah subhanahu wataala lahu lmulku ufalme wote ni wake yeye allah subhanahu wa taala wa lahu lhamdu na sifa zote zenye ukamilifu ni zake yeye subhanahu wa huwa ala, ala kuli shaiin qadir na yeye juu ya kila kitu ni mweza alikuwa naweza kuni nyima uhai tena aniache hapo ni nife lakini kanrudisha tena subhanallah ametakasika allah na kila upungufu

na allah ndiye mkubwa kuliko chochote wala haula wala hakuna hila hakuna ujanja kwa mwanadamu wala quwata wala hakuna nguvu kwa mwanadamu yoyote illa billahi laliyi la ladhim isipokuwa zote hizo ziko kwa allah ambaye yeye ndiye aliye juu ya kila kitu na aliye mtukufu kulika chochote rabbi ghfirli haya sasa nakuomba mola wangu nisamehe madhambi yangu hii ni dhikr نفوسانا عم بيكيلن مودة أنا حفاظ ذكره لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي غفر لي ما ننهايو أوتكابوانكا <applause> للسنة ولم تؤمن صلى الله عليه وسلم بايو يا أحد زورك الله سبحانه وتعالى وتسميه وما ذنبيك لو تكوم بيتي نكموك سماك صال وكتيب يؤوذ بس صلاياك ويتكب لواء ثم الله سبحانه وتعالى يلي من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين